pumzi ni furaha, ni starehe ya furaha. Kila mwangaza wa jua waleta faraja za heri. Kuwepo kwetu sisi dunia inapendeza. Thank you.
jamani kufanya kazi. Mbavu kile unaweza kufanya kazi mwenyewe ama atafuatisha tena. Mwekuli, twende tusiwajali. Guli si pumbavu tubali pia ni mwoga au na mitaji shet na kukulinda. Mimi si mwoga. Kumbe ni kweli, leo nimejua Guli hana jino la mbele. Kia maana pende suna chochote, ewe tamute tuwa kinywani. Kama kama mtu sasa mbona tufanyeje? Usikimbie, njoo hapa, ujamaliza kuchora, njoo hapa. Kumbe na njia. JiMi. Shupavu, kwa vyovyote usilie. Shupavu hawezi kulia. GuLi, shika, twende wote nyumbani. Kumbe nyinyi. Baka mwiki, nyinyi pia mmeng'oka meno. Haipendezi, wotu shanko meneambete. Ndiho. Ni kawaida tu kubadilisha meno. Baka mwitu, hebu niambieni meno yenu yadondoka lini nyinyi? Yoyote kuwaumiza, niambie ni atona chamte makuni, atajua mimi ni GuLi. Ha, GuLi, amesharudi hali yake ya kawaida. Mbweha, tusinge ya kuwa pipi yako ya kijiti, samahani. Haidhuru kabisa. Lakini kama ukithubutu kunyakuwa kinyunya chepesi, sito kusamee wewe. Yeah.
unavuma kikasha chetu kikadoroka chini.